Jaji wa Mahakama Kuu Chacha Mwita Jumanne alitoa uamuzi kuwa agizo la kuwashurutisha wazazi kulipa karo kupitia jukwaa la mtandao wa eCitizen ulioanzishwa na serikali ya Rais William Ruto mnamo Januari mwaka jana si halali, kwani lilikiuka masharti ya katiba kwa kutohusisha umma wala kuwepo mazungumzo ya kina na wadau husika. Aidha, Jaji Mwita alitoa agizo la kufutilia mbali barua iliyotolewa na aliyekuwa katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang mnamo Januari 31 mwaka wa 2024, ambayo ilikuwa imewaelekeza wakuu wa shule za kitaifa kuhakikisha karo za shule zinalipwa kupitia jukwaa la eCitizen. Uamuzi huu unajiri baada ya Daktari Magare Gikenyi kuwasilisha kesi kupinga agizo hilo la serikali. Pia chama cha wazazi kilikuwa kimetoa malalamishi yake kuhusu jinsi mfumo huo wa malipo ya kidijitali ungewatenga wazazi waliokuwa wakilipa karo kwa njia zisizo za pesa. The government must agree that those parents who have been paying through labor system must be retained on that labor and their children should stay in school. Kamati ya elimu ya bunge la kitaifa pia ilitilia shaka lengo la serikali kutumia jukwaa la eCitizen kukusanya karo ya shule, ikisema kuwa mfumo huo una mapungufu makubwa. So if the constitution says there must be public participation, you cannot say a presidential directive will overt that. Mahakama pia ilitoa amri ya kusitisha utekelezaji wa mfumo wa malipo ya eCitizen kwa karo za shule, ikizuia Wizara ya Hazina ya Kitaifa chini ya Waziri John Mbadi, Wizara ya ICT chini ya William Kabogo na Wizara ya Elimu inayoongozwa na Migos Ogamba dhidi ya kuwalazimisha wazazi kutumia mfumo huo wa malipo. Ann Musungu, KTN, Nairobi.